Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana alibariki andiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitabu ama ni neno la Mungu ambalo mmekuwa mkilisikiliza kila wakati. Neno ambalo limekuwa likihubiriwa kila wakati. Jambo kuu hapa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumeongelea imani. Bado tunaendelea kuongelea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo ni mtoto wa Timayo. Huyo ni ndugu ambaye Biblia inatuambia alizaliwa akiwa kipofu. Hatujui kama upofu ilikuwa ilipitia kwa dhambi za wazazi, lakini yeye alijipata kama amezaliwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia alikuwa anakaa njiani, asikie sauti ya Yesu inatokea wapi, lakini walikuwa na watu ambao walikuwa na vizuizi kati yake. Katika maisha yako kuna vizuizi, nao ni marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo hakujali jeshi ambayo inakuja imebeba maskani wangapi, imebeba watu wangapi, lakini alijua ipo siku hata yende miaka mingapi atapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya makanisa tumekuwa vipofu ndani ya mioyo zetu. Si kwamba tunaona, si kwamba tumekuwa vipofu hatuoni, lakini ndani ya mioyo tuko vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa unaona watu wanapigana, wamemsahau Mungu, wamemwacha Mungu, wanapigania vyeo, wao wamepotea. Biblia inatuambia siku za mwisho zimefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika Biblia inatuambia Bartimayo aliendelea kumuita Yesu. Bartimayo alipata sauti. Tumeacha hata sisi hatumuiti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema wacha nikimbia kwa Damasco, wacha nikimbia kwa Tabora. Mungu ndiye kukimbiliwa, Mungu ndiye anaokoa, lakini tumeacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo aliendelea, sauti peke yake na imani yake ilikuwa dhabiti tosha kwamba kuna siku ataona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ninajua mawazo yenu si mawazo yangu, njia zangu si kama njia zenu, lakini unaweka uadui ndani yake. Umekataa kutubu, unasema wewe ni Mkristo, unamjua Mungu jinsi ulivyokaa kanisani miaka mingi, lakini kwa sababu unaona ndani ya moyo wako mambo mingi, hakuna mbingu utakayoona. Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Tunaziona sasa. Watu wanatekwa nyara, wanarudi wamekufa, watu wameacha kazi ya Mungu, wanapenda pesa. Hizi ni nyakati za hatari. Watu wameanza kupenda kazi ya Mungu, wanajipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huu mkutano ambao ulikuwa unaandamana na Yesu, kulikuwa na watu ambao wamesema wako njia moja, lakini hawako njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani liko hivyo.
hakuacha, aliendelea kupaza sauti. Sisi hata tuwezi paza sauti, lakini ikiwa tunapigana kule nje, sauti itakuwa juu. Lakini ikifika wakati wa kumwita Mungu, unashangaa Mungu anaongeleshwa kama jirani. Hapana, paza sauti kama ya Batimai, mwana wa Daudi. Udirehemu. Sauti yake ikasikika kwa Yesu. Yesu akasema, mwiteni yule mtu. Ndiyo, yule ambaye alienda kumzumisha. Alienda kumwambia inuka, mwalimu anakuita, lakini ndani yake hana ile amani. Wewe unaamshwa uitwe, uende uponi na mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapewa kazi ya kanisa, unasema utaongoza, tutaona. Wacha nikwambie siku ya leo, aliyekuchagua ni Mungu aliye hai. Utaifanya. Kazi utaifanya. Kazi utaifanya. Utazuiliwa. Lakini kuna malaika wa ulinzi watakuja watakuzunguka na upendo wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Utafanya kazi mpaka siku Mungu atakuita. Bwana Yesu asifiwe. Sauti tutii. Mungu anataka tufanye nini? Usisikize sauti ya wanadamu. Sikiza sauti ya Mungu. Anataka ufanye nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Batimai alijua kwamba hata wanizuie, kuna fera ambaye niko ndani yangu, ambaye ni imani. Kama nikiamini nitapona, nitapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeacha hizo njia za amani. Tumeacha upendo. Hauwezi kuwa Mkristo kama upendo ulipotea. Uliacha upendo, haupendi wenzako kanisani. Wewe unasema umepona. Unasema unamjua Mungu ambaye anaishi. Hapana. Mungu ni Mungu wa neema. Mungu ni Mungu wa uponyaji. Napenda Batimai, maana sauti yake hakuacha. Wacha tumuite Mungu. Wacha tumuite Mungu. Kama kuna mtu alikukosea, kama kuna mahali ulijikwaza, Mungu ukimuita ataitika. Mungu hata kama unajua kuna vitu unaweza kuwa nazo katika maisha, sinakufungia hata kuomba. Ulikuwa mtu wa maoni, lakini umefungwa na mambo ya ulimwengu. Maono inatoka, inakwenda malingine. Lakini Mungu ni urejesho. Ni Mungu anaweza kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sauti ya kumuita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno yamekuwa mengi. Watu wako na shida. Lakini hizi shida tukiacha msalabani, Yesu atatuokoa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali unafanya kazi, unaweza kuwa unapigana na maadui. Bwana asifiwe. Kukipigana na maadui hapo, kuna pepo ya Mungu iko juu yako. Hakuna jambo ambalo watatenda likulemea wewe ambao unasemea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Batimai aliendelea kuomba. Tunapomwomba Mungu atusamehe madeni zetu, atusamehe mambo ambayo tunafanya, atupitishie kwa mwanga wa Yesu, hata watume anga kali hazika kusudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa vikundi kwa sababu ya maisha yao. Wanakaa mahali, wameandika majina yao kwa karatasi. Wanasema wanataka kuona jinsi unavyofanya. Hapo majina wanapokaa, wamekaa vikundi namna hii. Katikati yao kuna jina lako, wameliandika chini. Kuna vema hapo mtu wanne, wao wamuone. Kuna mtu wanne ambao katikati ya kile wamuone.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akamwambia, imani yako imekuponya, nenda zako umepona. Bwana Yesu asifiwe. Alimsugua na kitambaa, alimpiga na maji, alimpea dawa aende kwa macho, alimsukuma, alimwambia touch. Imani peke yake, imani peke yake. Tunaenda kwa unabii, tunataka tutabiriwe, tunaenda kwa manabii, madhabahu ya ulimwengu, tumeanza kumtafuta Mungu, itakuhukumu. There is a day you will be judged. Watakuwa wanaonyesha madhabahu ya Kambiro na wanaonyesha madhabahu mengine. Wewe unacheza huku, unacheza huku. Hiyo siku ndio unajua wewe. Kumbe kuna video huwa inachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Kambiro ina baraka. Madhabahu ya Kambiro ina amani. Madhabahu ya Kambiro iko na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu wa ukweli. Ni Mungu tu wa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaenda kwa madhabahu mengine ni mzuri ikiwa inamjua Mungu. Si madhabahu yote inamjua Mungu, hapana. Kuna wengine watakwambia weka damu hapo, leta kuku tuchinje. Hiyo ya kunyama kuku haina Mungu ndani. Haina Mungu. Iko na mambo sawa. Kwa sababu hapa kwa madhabahu inafanya kwenda Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia. Lakini wanakuambia wewe leta kuku tunyonge. Tumeona mama Tuo anakutembeleanga. Mama Tuo utakuja na mgongo. Hapata kuona na mbele, utakuja na mgongo. Ile mambo wanakufanyia na unarudia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka maombi, pigia Shamasi. Pigia hawa mama. Pigia vijana, mwambie nataka maombi. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu peke yake. Ukiwa na imani na mtafuta Mungu kwa kweli, atatenda. Hakuna kinachomshinda. Tumeona akitendea wengi na anazidi kutenda. Tumuite kwa kweli. Tumuite jinsi wakina Bartimayo walimuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sauti yako inapomwendea anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Atakunjua mikono yake kwa sababu yako. Mmoja sana kama zimefunga atafungua. Atajua mambo fulani anataka msaada fulani. Hatakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinamshinda. Hakuna kitu ambayo anatenda ama anafanya ama anataka hakose kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Aliambia Bartimayo, imani yako imekuponya. Imani yetu ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vijana hata wakiinuka unawaangukia chini. Wazee wakiinuka unasema wazee ni wabaya. Tujifunze kulingana na hao wazee walivyoongoza. Biblia inasema sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kwa wale waliotangulia. Mimi nashukuru sana. Najifundishana kwa siri. Kwa sababu ni mkubwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wao ujifundishe kwa hao wazee. Usiwadharau. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana mimi president Oshi. Mjifundishe kwa hao mama ambao wanatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Mtajua mahali ambapo walitoka na mahali ambapo wanaenda. Kwa sababu ya neema Mungu amewafunika na. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko free, unataka kuzuia mambo mengine isikusikie kwa dhambi. Kama nyumba yako ufunge mlango na namazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona ni simu unapokea hiyo ya maneno nisime. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipigia mtu wa kanisa simu, nampigianga Brian, CD na Debo. Namuuliza, tutaomba sana ya asubuhi. Lakini siku zingine nikupigia, no, naona nani. Sina kazi na nafasi na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafuta njia ambayo Mungu ataniinua. Alibaki kiwango kingine nimfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi kijiweka kwa fitina nitazibia hapo. Bwana asifiwe. Ninataka kuwa kama Bartimayo. Ninapomwita Yesu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuambia kuanzia kesho Mungu akufungue njia, upate kazi upate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mgonjwa ukitoka hapo uende pale. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio upendo tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo madogo madogo ambayo yanafanya tuunyike mioyo tuende jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wainuliwe na maombi.
tuache dhambi. Kumuita Mungu lazima tutubu. Tumuita Mungu lazima tutoe tule tulitu tunawekanga ndani. Tule tulitu na kidogo kidogo. Unajua wao unaona ati lazima upigane na mtu, hapana. Kusaidia tu mtu, kila kitu ambacho umetoa na ulimi wako kiko ndani yako. Biblia inasema maneno mazuri yanatoka ndani ya moyo na maneno mabaya yanatoka ndani ya moyo. Huwezi kutamka kitu kama ukiwaza, lazima waza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni macho inaona, ni unaona inakupeleka na dhambi, toboe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mguu unaona unakanyagia dhambi, ikate, ibaki moja ikalisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mkono huwa inashika sana, ikate, ubaki na Yesu akusimamisha milele. Tusimame.